subscribe, like Radio 360. Kwanza kabisa nianze na takwimu zake kabla kuelezea ni mchezaji wa aina gani. Huyu anaitwa Boubacar Keita, ni mchezaji ambaye ametokea kwenye klabu ya Joliba AC ya kule nchini Mali. Huyu bwana anacheza eneo la position ya midfield, yani eneo la namba 8, lakini ni mchezaji ambaye amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2001 na hivi sasa ana umri wa miaka 24. Huyu mchezaji takwimu zake zinaonyesha kwamba amecheza michezo 7 na katika mechi hizi 7 ameweza kufunga goli moja, lakini pia ameassist goli moja. Lakini pia katika michezo hii 7 amepata kadi ya njano moja lakini hakuwahi kupata kadi nyekundu wala kadi nyingine ya pili ya njano. Hii inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye yuko makini zaidi katika eneo lake la kiungo. Kwa hiyo nina imani kwamba kama atakuja ndani ya Simba atakuja kuongeza kitu kikubwa sana katika eneo la kiungo wakati, kwa sababu Simba Sports Club kwenye eneo la namba 8 limeonekana limepelea, kwa sababu tukimwona Kante amekuwa ni namba 8 ambaye anapiga pasi, lakini shida yake kubwa timu ikiwa inashambulia anakuwa ni mzito, kwa hiyo anakuwa anaifanya timu iweze kufikika kirahisi, na mwisho wa siku anakuwa anapata mzigo mkubwa Yusuf Kagoma. Lakini pia tukimwangalia Nabi Kamara nayo yupo hivyo naye ni box midfielder, kwa hiyo huwa ni namba 6 ambaye namba 8 ambaye huwa anachelewa kuja kumsaidia Kagoma kwenye eneo zima la kukaba. Kwa hiyo huyu ambaye anakuja sasa hivi atakuja kutibu tatizo kubwa la Simba ambalo sasa hivi lipo kwenye eneo la katikati la kiwanja, kwa sababu ili uweze kuwa na timu bora maana yake inabidi uwe na namba 8 ambaye ana sifa zote mbili. Ana uwezo wa kucheza lakini pia ana uwezo wa kukaba. Sasa ukiangalia Simba mpaka hivi sasa kuna changamoto kubwa kwenye eneo la kucheza na kukaba, kwa sababu Kante yeye ni mzuri zaidi kwenye kucheza lakini kwenye kukaba sio mzuri, na Kagoma naye ni mzuri zaidi kwenye kukaba na sio kucheza. Kwa hiyo mwisho wa siku inalazimika kwamba Simba kwamba Kagoma awe na kazi ya kukaba tu, alafu kutoka akichukua kwenye mipira amtafute Chama au amtafute Kante kama cheza Kante namba 8. Na hii ndio maana kwa changamoto kwa Simba, ndio maana inapelekea hata Simba namba 8 namrudisha Chama, kwa sababu Chama ni mbunifu, lakini Chama naye kasumba yake kubwa sio mzuri kwenye kukaba. Kwa hiyo Simba inabidi ifanye iwezekanavyo kuona uvumba iweze kumsajili huyu mchezaji, siwe tu tetesi, kwa sababu na imani kwamba atakapokuja ndani ya Simba ataleta kitu kikubwa ndani ya klabu hiyo, kwa sababu ana uwezo wa kukaba lakini pia ana uwezo wa kuchezesha timu. Kwa hiyo kutokana na sifa hiyo nafikiri akiingia ndani ya Simba ataleta impact kubwa. Sports Club kwa sasa hivi imejifunza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia kwenye madirisha yaliyopita Simba alikuwa anasubiri mpaka ifike wakati wa usajili ndipo aanze kufanya usajili, lakini pia alikuwa anachokifanya yeye kwamba alikuwa anaweka bayana kwamba ni mchezaji gani ambao wao wanamtaka. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea wakishasema tunamtaka mchezaji fulani, kutokana na wao wanakuwa na scout nzuri, timu pinzani unakuta ina mpin mwisho siku inachukua ule mchezaji. Tukiangalia kama misimu iliyopita tunaona kwamba mchezaji kama Pacome Pedro Soswa, Maxime Pezengeli, Aziziki, wale ilibidi wote waende na Simba Sports Club kwa sababu mfuko ulikuwa ni mdogo. Mwisho wa siku wapinzani wao wakawapika wakachukua wachezaji. Kwa sasa hivi wamejifunza, sasa hivi wanafanya usajili kabla ya dirisha kufunguliwa. Hii maana yake inakuwa timu zinakuwa zikubize, zinakuwa zitolee match kwenye swala zima la usajili. Lakini pia ukifuatilia pia kwenye usajili wao sasa hivi wanafanya usajili wa kimya. Tukiangalia alivyokuja ni Setioula, alivyokuja Alibasige, ni wachezaji ambao walikuja kwa ghafla tu, yani hawakutangazwa kama alivyokuwa wanatangazwa wachezaji wengine kama alivyokuwa kina Mpanzu na wengine wengi huko nyuma. Kwa hiyo Simba sasa hivi wamejifunza ni namna gani ya kuweza kusajili, na hii ndio mbinu bora na hii ndio mbinu sahihi inafanya Simba sasa hivi wanapata wachezaji wazuri, kwa sasa hivi hataki wao wanafanya kazi ya scout alafu wao wanakuja kuchukua, yani kazi yao wanatafuta vipaji alafu vipaji vinaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi wanatafuta kipaji wanabaki nacho wenyewe, na ndio maana wanabakisha wachezaji ambao wao kwa walikuwa ni bora, na kuondokana na ile changamoto kipindi kile pia ya kuondoa wachezaji wazuri alafu unakuja kuwasaidia wachezaji wabaya. Ndio maana wanachokifanya wao wanaamua kuboresha mikataba wale ambao walikuwa msimu uliopita, lakini pia na kufanya usajili wao kimya.